interview nimesikia zote za musicians wa Kenya wanasemanga kama si mziki na mafans wangekuwa kwa streets, wangekuwa watu wabaya. Ilifanya nikajiuliza sana, sasa wangekuwa kwa streets, wangekuwa watu wabaya, wangekuwa waizi, jua kali angekuwa naibaji. Ati wewe unatoka kazi na simu, jua kali amekutime kwa kibush. Unaenda kufika unasikia mutu. Unajua ni aje. Kitu yote enda kuambia tu leo. Unaniambia chukua. Simu yako. Pesa zako. Viatu zako. Ebu toka mbio ama ni kupige mangumi kiasi. Sikupenda kwangu ni hali ya maisha. B-Unit wange kwa kigang, wange kuwa naibaje. Ati wametulia hapo unasikia frasha. Bonai, Gabu, ebu angalia kushoto kulia. Ukiona mwizi umstop. Alafu tu nyemelea rimu. Nyemelea rimu. Unaenda kupita unasikia, you guy! Toa pesa na simu. Wewe unashika mfuko unatoa simu ya tao moja. Simu yako iko down. Iko down too sana. Si lazima to do. Mse next anatoa iPhone. This one a good one. A good one, a good one, a good one, a good one. A good one. Mwizi ningependa nipate maisha yangu yote ni Ekodida. Juu before niibia nishaepa juu ya style yake. Ekodida anakuja, nataka ni kupige nge? Ta. Ni kuibie simu na pe? Ah, ushatoro? Ka. Mi ujuliza hii theory na apply kwa female musicians. Pia wanasema wangekuwa nafanya vitu mbaya. Female musicians, wacha ni assume ni vitu mbaya lakini si kuiba. Webu imagine umepigwa ngeta na size 8. Ati uko na ki iPad hapo, kidogo unaona kademu kanatokea. We. Simama. Unaenda kusimama hivi, anakutolea gun. Hii ni moto, fire. Ebu toa vidongeza wallet. Na vidongeza simu. Ama ni kupiga risasi. Oh, nimeokoka. Nita kupiga mateke.